Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Wanu Hafidh ametembelea na kujionea maendeleo ya mradi wa kujenga ujuzi na ushirikiano wa kikanda wa Afrika Mashariki unaolenga kuleta mapinduzi katika sekta ya nishati jadidifu pamoja na matumizi ya nishati safi kwa wananchi wa Tanzania, ambao umejengwa katika eneo la Kikuletwa, wilaya ya Hai, mkoani Kilimanjaro, kampasi ya Kikuletwa. Ndugu mabibi na mabwana, serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza sana kupitia mradi huu wa ISTRIP. Lengo ni kukifanya chuo cha ufundi Arusha kupitia kituo hiki cha umahiri Kikuletwa kuwa kitovu cha mafunzo ya nishati jadidifu, yani renewable energy, kwa ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Na kama tumemsikia mkuu wa chuo kwamba yeye ametembea kote huko, lakini Tanzania ni mwisho wa yote. Kwa hiyo tukimaliza chuo hichi tunatarajia nchi jirani na wengine kuja kujifunza Tanzania. Kituo hiki cha umahiri cha Kikuletwa ni cha kimkakati kwa sababu mosi, kitatoa mafunzo ya vitendo katika uzalishaji wa nishati jadidifu, nishati ya nguvu ya maji, nishati ya nguvu ya jua, nishati ya nguvu ya upepo na nishati ya bioanuwai. Pili, kinaandaa na kuwapa ujuzi skills vijana watakaofanya kazi katika miradi mikubwa ya kitaifa na kimataifa kama vile bwawa la uzalishaji umeme la Mwalimu Nyerere. Tatu, kitachochea ushirikiano wa kikanda kwa kupokea wanafunzi na wataalamu kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya mafunzo na tafiti. Ndugu mabibi na mabwana, nimetembelea mradi na kusikia mawasilisho mbalimbali ya utekelezaji wa mradi huu. Napenda kutumia nafasi hii kumpongeza uongozi na watumishi wa Chuo cha Ufundi Arusha pamoja na uongozi wa wilaya ya Hai kwa utekelezaji mzuri wa mradi huu. Nimejiridhisha kuwa mradi unatekelezwa kwa kasi na ubora wa kuridhisha, na thamani ya fedha, yani value for money, inaonekana kwenye ubora wa majengo na mitambo inayoendelea kufungwa. Aidha, nimejiridhisha uhusiano mzuri baina ya chuo na wananchi wa wilaya ya Hai ambao wamenufaika na uwepo wa mradi huu, iwe ni kwa ajira za muda au huduma nyingine za kijamii. Nimefurahi sana kuona chuo kinawahusisha wakufunzi na wanafunzi katika ujenzi wa mtambo wa kufua umeme, kwani hii inajenga uwezo kwa wazawa na kuboresha mafunzo kwa wanafunzi wetu. Pia nimefurahi kusikia miongoni mwa wataalamu wanaosimamia ujenzi wa mtambo wa kufua umeme ni wanafunzi wa zamani wa Chuo cha Ufundi Arusha. Kuna ombi ambalo nimeomba hapa, limejitokeza kwenye taarifa, lakini mbunge wakati anapokea pale kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, naye alidokeza ni swala la barabara. Mkuu wa wilaya ameeleza vizuri kwamba imeanza kujengwa kilomita zile 3.5, lakini pia kuna kilomita kadhaa ambazo zimebaki. Mheshimiwa Rais alipopita hapa aliahidi, na mimi naahidi wakati Rais ameahidi kipindi kile, na mimi nawaahidi wana Hai naenda kuipambania barabara hii ili tukamilishe na ilete taswira nzuri kwa chuo chetu. Kazi nzuri imefanyika, ili dogo lisitutie doa. Kwa hiyo nawaahidi kwamba tutaenda kusimamia ili barabara hii tuikamilishe na mambo yaende vizuri. Gharama yake nzima ni dola 20.25 milioni. Sasa hili kwa sababu mwanzoni tulipata fezi ya kwanza ilikuwa ni 16.25, lakini baadaye tukaongezewa fezi ya pili ambayo ni milioni 4. Kwa Chuo cha Ufundi Arusha milioni 4 yote ile tulidumbukiza kwenye hydropower plant, kwa sababu sisi ile ndio hasa cornerstone ya taasisi yetu. Bila ule mtambo hapa hiki chuo kitakuwa kina maana yote ile. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa mradi huu katika Chuo cha Ufundi Arusha ulizingatia malengo makuu ya mradi pamoja na viashiria vya malipo vinavyohusiana na utendaji, yani disbursement linked indicators au DLI, kama ifuatavyo. Taji tulikuwa nayo kwanza ni kuongeza udahili wa wanafunzi katika Chuo cha Ufundi Arusha, na
napenda kutaarifu kwamba kufikia Disemba mwaka 2025 jumla ya wanafunzi 3519 wamepatiwa mafunzo ya nishati jadidifu, ambapo katika programu za muda mfupi ni wanafunzi 601 na za muda mrefu ni wanafunzi 2918, na wanafunzi wa kike wapatao 142 wamenufaika na mafunzo ya muda mfupi, lakini vile vile na wanafunzi 631 wa jinsia ya kike wamenufaika na mafunzo ya muda mrefu, na jumla ya wanafunzi wa kikanda 50 kutoka nchi ya Kenya walikuja hapa kujifunza, na tunatarajia kwamba wengi watakwenda kuja chuo cha ufundi Arusha kwa ajili ya mafunzo mbalimbali. Na wanafunzi 66 hao 50 walisema Mheshimiwa Naibu Waziri ni walikuja kwa mafunzo ya muda mrefu, lakini wanafunzi 66 walikuja kwa mafunzo ya muda mfupi. Na taji nyingine ya pili tulikuwa nayo Mheshimiwa Naibu Waziri ilikuwa ni kuimarisha ubora wa mafunzo, na kazi tumeifanya. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuongeza mitaala ambayo ilikuwa ni mipya, na kwa jumla tumetengeneza mitaala mipya 27, na vile vile kazi nyingine ilikuwa kuhakikisha kwamba wakufunzi chuo cha ufundi Arusha pamoja na wanafunzi wanapata nafasi ya kwenda kujifunza viwandani. Kuna baadhi ya viwanda ambavyo tayari tuna mahusiano nao, walienda kwa jumla wanafunzi 31 walienda, wakufunzi 31 walienda katika mafunzo ya viwandani. Lakini vile vile ukiangalia kwa jumla tulikuwa na ilikuwa ni swala kikanda, ilikuwa lazima na sisi tupokee wakufunzi kutoka taasisi nyingine kutoka nje, lakini na sisi lazima tupeleke. Kwa jumla watumishi kama 13 wa Tanzania wa chuo cha ufundi Arusha walipata nafasi ya kujifunza katika taasisi mbalimbali nje ya nchi.